wanipingao, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaenda kushughulika na roho za upinzani kwenye malango. Kila kinachokuingizia, iwe ni elimu, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, ni afya, ni jina, ni mlango wa kuingiza kitu au kutoa kitu. Sasa tunaambiwa tumefunguliwa mlango mkubwa, sio mdogo, wa kufaa sana. Yaani ni mkubwa lakini unafaa sana. Lakini katika kufunguliwa mlango huo, wako wengi wanaotupinga. Kwa hiyo tutakwenda kushughulika na roho za upinzani. Peleka damu ya Yesu kwenye malango yako, pambana na hizo roho za upinzani. Kwa nini unapingwa kwenye mahusiano? Kwa nini unapingwa kwenye biashara? Kwa nini unapingwa ofisini? Kwa nini unapingwa kwenye kazi zako? Kwa nini unapingwa kwenye familia? Kwa nini upinzani? Kwa hiyo tutakwenda kuachilia damu ya Yesu na kupambana na hizo roho za upinzani. Tuende mbele za Mungu, shukuru Mungu, omba toba na rehema, semesha malango ya siku. Lakini kabla ya kusemesha malango ya siku, mfunge yule mwenye nguvu anayetawala watu na kutawala eneo mahali popote ulipo, ili tunapoingia kuomba uweze kuomba kwa uhuru. Basi na tuombe. Baba mtakatifu, Mungu katika jina la Yesu, Mungu mwema, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni niko ambaye uko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha. Jina lako ni kuu sana. Ninakuamini na kukutukuza. Asante mfalme wa falme, asante Mungu mtakatifu, asante Baba mwema, asante Jehova, asante Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Yesu ni za milele. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Baba, asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema, asante kwa namna ambavyo Mungu umetulinda, asante kwa namna ambavyo Baba umetupigania, asante kwa kutujalia kuiona tena siku nyingine. Umetulinda usiku wa leo na umetupa tena siku nyingine, ni siku ya pili. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu umesema unatuwazia mema. Unajua mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Asante Mungu mtakatifu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba ni vya kwako. Ninalibariki jina lako takatifu, Mungu mkuu. Ninalibariki hilo jina lako, maana ni jina pekee, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka. Asante Mungu mtakatifu, umesema ndio jina tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kutuwazia mema. Asante maana wewe ni Mungu tupendaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa, usisinzie utulindaye. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba vyote ni vya kwako. Pokea sifa Kristo, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Baba mwema, pokea sifa maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye rehema, mfalme, akuja mbele zako Baba, anyenyekeza kwako Mungu mtakatifu. Ninaomba toba, naomba rehema mahali popote ambapo Bwana meenda kinyume na mapenzi yako, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tumekutenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi Kristo mfalme mwema Baba, kwa damu ya Yesu, Mungu wa rehema, mfalme mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko ambaye huko uliye kuwepo upo, unayetenda, unayeuisha, unayefanya. Baba, jina lako Mungu ni kuu
ninaomba uturehemu, naomba utusamehe. Wewe uliye mtakatifu, unayekaa mahali patakatifu, kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Baba, ninakusihi uturehemu, utusamehe. Umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakisha sisi na uso wako. Baba mwaminifu, Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, na kuja mbele zako Baba wa rehema, ninakusihi Mungu uturehemu, ninakusihi Baba utusamehe chochote kinachotutenga mbali na uso wako, chochote kinachonifarakanisha na uso wako. Baba, na si damu yako ya thamani, maana imeandikwa, hii ndio damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, ingilia kati Baba uturehemu, ingilia kati Baba utuhurumie, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mfalme wa falme, Baba utusamehe, Baba uturehemu, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema, maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kuturehemu, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutusafisha. Asante Mungu mtakatifu kwa kutukubali tena. Asante Mungu tulindaye, usiyelala, usiyesinzia, ni wewe peke yako mfalme, wewe unayejishughulisha sana na mambo yetu. Baba, ninakushukuru. Asante Mungu mtakatifu, maana kuiona siku ya leo ni neema. Baba, kuamka kwetu ni neema. Hatukustahili, umetustahilisha, umetulinda kwa uweza wako, umetulinda na nguvu zako. Baba, asante, asante mfalme. Baba, ninakuazimisha, nipo na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Umesema ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, katika jina la Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Baba mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu ninafunga na kutiisha chochote ambacho kimeinuka, kinachojiinua juu ya elimu ya kwako, ninakifunga na kunyamazisha kimya. Ninaseta vyote chini ya miguu, maana Yesu ulipokwisha kuteka mateka, ulitoa vitu vyote ukaviweka chini ya miguu yako. Kwa damu ya Yesu Kristo tunafunga na kunyamazisha, tunafunga na kunyamazisha kimya ambacho kikinyume na wewe. Baba, viharibiwe katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, wachawi na washirikina ndani ya masaa haya, e Bwana, tunafunga kwenye anga na ardhi. Tunachemsha anga liwe moto, tunachemsha ardhi ikawe moto, tunatikisa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Wasiwepo wachawi, washirikina wa kupenya, wala chochote ambacho kimeagizwa kutoka ufalme wa giza. Baba, kitapenya kwa jina la Yesu. Sante Mungu mtakatifu, maana uko tayari kutusaidia. Ndipo tunaachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo. Achilia damu ya Yesu kwenye malango ya asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Achilia damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, namwaga hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu ya agano, hiyo damu ya utakaso, damu ya ukombozi. Ninaimwaga hiyo damu, ninakwenda kinyume na kila chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa, kilichoratibishwa. Maana umesema walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Mungu mtakatifu, mfalme, hayo mashauri yaliyotumwa wakati wa usiku ili watuotee, ili kuharibu hatua zetu, Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua chochote ambacho kimepangwa kinyume na wewe juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, ndoa zetu, afya zetu, biashara zetu, watoto wetu, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, ninaharibu kila kazi zote za adui, ninaziharibu zote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye uwezo, ninakusihi Kristo, chochote ambacho kimeamriwa kinyume na wewe juu yetu, maana umesema na ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama.
katika jina la Yesu. Ninabatilisha hayo mashauri ya watu, ninabatilisha mashauri ya wachawi, mashauri ya waganga, mashauri ya warozi, ninayabatilisha kwa damu ya Yesu, ninayabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Hayo mashauri yote yaliyopangwa, yaliyoratibishwa ili kuachilia uharibifu juu ya siku ya leo, Baba na haribu, ninayabatilisha na tengua. Wewe unayetengua mashauri ya waovu, unayetia waganga wazimu, Baba, maarifa yao yanakuwa ujinga. Kwa damu ya mwana kondoo ninageuza maarifa yao kuwa ujinga. Baba, nabatilisha mashauri yao, makusudio yao yaharibiwe, njia zao ziwe giza na utelezi. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, ninakusihi Bwana mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, ninakusihi Kristo, usimame Baba, usimame ukajidhihirishe kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mwema, Rama korabasaka rikarabashando robokoria mandarabasaka, na haribu makusudio yao, na pangua mashauri yao, na ikomboa siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho si cha Bwana hakitafanikiwa juu yetu, juu ya watoto wetu na kazi zetu, ndoa zetu na biashara zetu. Chochote kilichopangwa, hayo maroho yaliyotumwa, yaliyoelekezwa kuja kwetu, chochote walichotukusudia, Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, kila walichokipanga, walichokiwaza, walichokilenga kwetu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha mashauri yao, nabatilisha agenda zao, na ng'oa mapando yao. Maana imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na ng'oa kila mapando ya kichawi, mapando ya kiganga na kishirikina, mapando ya wenye hila, wenye wivu, watu chukiao, wasiotupenda. Baba, katika jina la Yesu, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa hayo mapando kwa jina la Yesu, na ng'oa hayo mapando kwa damu ya mwana kondoo. Nafuta hizo alama zao za uaminifu, nafuta hizo alama zao za uaminifu ofisini kwetu, kwenye nyumba zetu, kwenye miili yetu, vyumba vyetu vya kulala. Napeleka damu ya Yesu Kristo, ninapaka damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kimegeuzwa, umesema farasi na mpanda farasi, umesema sisi ni rungu lako na silaha yako ya vita, kwa sisi utavunja vunja. Mungu mtakatifu, mfalme, ninakusihi katika jina la Yesu, umesema farasi na aliyebebwa ndani yake, katika jina la Yesu. Hizo alama zilizofichwa au makusudi yaliyofichwa ndani ya mende, yaliyofichwa kwenye simizi, yaliyofichwa kwenye nzi, yaliyofichwa kwenye vyura, yaliyofichwa kwenye mijusi, yaliyofichwa Bwana kwenye popo, yaliyofichwa kwenye kunguru, yaliyofichwa kwa kila aina ya kiumbe vilivyoachiliwa ndani ya nyumba zetu, kwenye tandu, Baba mtakatifu, mfalme, ili kutimiza azma zao, ninaponda kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu chochote ambacho kimebebeshwa roho za uharibifu, kuachilia uharibifu ndani yetu, ili kuachilia hila ndani yetu. Baba, pando usilolipanda linang'olewa kwa damu ya Yesu. Hayo mapando yote yanang'olewa, hayo mapando yote yanaharibiwa, hayo mapando yote yanafutwa, hayo mapando yote yanatenguliwa kwa jina la Yesu, yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa vyote, ninapiga kila roho zilizowekwa, zilizofichwa ndani ya mende, zilizofichwa ndani ya nzi, zilizofichwa kwenye mijusi, zilizofichwa kwenye kenge, zilizofichwa kwenye popo, zilizofichwa kwenye panya, zilizofichwa kwenye sisimizi, kwenye kunguru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, shauri lolote linaharibiwa, linabatilika kwa damu ya Yesu. Umesema neno hili halitakuwa wala litasimama, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninapiga hao wanyama wepesi waliopandishwa, waliobebeshwa hayo maroho wa uharibifu kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichobebeshwa ili kuja kufanya uharibifu, ili kuja kuachilia uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba mwema, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, ninaharibu kwenye maofisi yetu, kwenye biashara zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye mahusiano, Baba, kwenye elimu za watoto, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu mapando yote ya giza, yanang'olewa, mashauri yote yanabatilika, makusudi yao yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi mfalme mwema, Mungu mwenye enzi yote, niko ambaye
ambaye niko uliye kuwepo, ninakusihi Bwana ukajidhihirishe, ukajifunue kwetu Bwana, ukatusaidie chochote ambacho kimepangwa. Maana umesema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu kila watenda mabaya walioinuliwa, waliofadhiliwa na kuzimu ili kufanya vita nasi, ili kuharibu hatua zetu, ili kuharibu maisha yetu. Kwa damu ya mwana kondoo ninajitenga na watenda mabaya Baba, wakajikwaa, njia zao ziwe giza na utelezi, hawatafanikisha hizo azima zao. Walioinuliwa kuharibu ndoa zetu, walioinuliwa kuharibu hiyo kazi, kuharibu hiyo biashara, kuharibu huyo mtoto, kuharibu hayo mahusiano, au watenda mabaya wanajikwaa na kuanguka, tunawageuzia huo ubaya, tunawageuzia huo ubaya wao katika jina la Yesu. Tunawageuzia ubaya wao kwa damu ya mwana kondoo. Huo ubaya wao unageuzwa, huo ubaya wao unageuzwa, huo ubaya wao unageuzwa kwa jina la Yesu. Huo ubaya wao unageuzwa, huo ubaya wao unageuzwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Huo ubaya unageuzwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninageuza huo ubaya uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwa siri na kwa wazi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Huo ubaya na ugeuza, huo ubaya na ugeuza kwa jina la Yesu. Ninageuza kila ubaya uliopangwa, uliokusudiwa, ninauharibu kabisa kwa jina la Yesu. Ninauharibu huo ubaya wote uliolengwa kwetu siku ya leo. Ninaufuta na kuharibu makusudio yao kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Kristo mfalme mwema, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, takatifu Mungu wetu, ukajidhihirishe. Shauri la uharibifu libatilike, agenda ya siri iharibiwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, ninakusihi Kristo mfalme, Baba ukajidhihirishe, Baba ukajifunue, Baba ukajidhihirishe, Mungu ukajifunue katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Ninakusihi Kristo mfalme mwema, Baba wa utukufu, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu. Maana umesema tutadhibitika katika haki, takuwa mbali na kuonewa. Ninakataa roho za maonezi kwetu siku ya leo. Ninapangua magonjwa, napangua ajali, napangua mikosi, napangua kila roho za kuonewa. Ninaziharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Ninaziharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Ninaziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Baba, kwa jina la Yesu, tunakataa miguu ya habari mbaya kwetu. Tunafungulia miguu ya habari njema. Habari mbaya zinaondolewa kwenye malango yetu. Habari mbaya tunajitenga nazo. Tunajitenga na miguu ya habari mbaya. Tunajitenga na miguu ya habari mbaya. Ajitenga na hiyo miguu kwa damu ya mwana kondoo. Ajitenga na hiyo miguu kwa damu ya mwana kondoo. Tunajitenga na hiyo miguu iliyobeba habari mbaya. Hiyo miguu ya habari mbaya tunajitenga nayo. Hiyo miguu ya habari mbaya tunajitenga nayo katika jina la Yesu. Tunajitenga na miguu ya habari mbaya Baba, katika jina la Yesu. Hiyo miguu ya habari mbaya tunajitenga nayo kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo miguu ya habari mbaya tunajitenga kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwa watoto, kwenye familia, kwenye kazi. Baba, tunajitenga na hiyo miguu ya habari mbaya. Mungu, achilia neema, miguu ya habari njema. Habari njema tukazipokee kwetu siku ya leo. Kila ulichokikusudia Baba, ndicho kikatimilike, ndicho kikatokeze, ndicho tukakipokee, ndicho tukakione katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, niko ambaye niko uliye kuwepo katika jina la Yesu. Baba, neno lako limetuambia, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua kila roho za upinzani,
Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu kila upinzani, ninapangua kila upinzani kwa damu ya Yesu, ninapangua kila upinzani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za upinzani naziharibu, kila roho za upinzani naziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Napangua huo upinzani mahali ulikokaa, huo upinzani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapangua huo upinzani kwa damu ya Yesu. Ninapangua huo upinzani ulioachiliwa kwenye kazi, ulioachiliwa kwenye biashara, ulioachiliwa huo upinzani kwenye kazi zetu. Kila upinzani ulioinuka kwenye biashara, ulioinuka kwenye huduma, ulioinuka kwenye hayo mahusiano, ulioinuka kwenye hiyo ndoa, ulioinuka kwenye kazi, Baba, katika jina la Yesu, ninapangua roho za upinzani, ninaharibu hizo roho za upinzani Baba, katika jina la Yesu. Kila upinzani unaharibiwa, kila upinzani unaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu wa upinzani Baba juu ya kazi zetu, naharibu wa upinzani, ninavuruga kabisa. Maana umesema ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu kila roho ya upinzani iliyoinuliwa na aliyoinua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho, ninavuruga huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho Baba, juu ya ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye elimu za watoto wetu, juu ya afya zetu na mahusiano na huo utumishi wetu. Kwa damu ya Yesu, ninaharibu huo upinzani, ninapangua huo upinzani, ninavuruga huo upinzani aliyeuinua mahali ulipo. Napeleka damu ya Yesu, ninapangua huo upinzani. Maana Mungu umesema damu bila pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninamwaga damu ya Yesu, ninapangua kila roho ya upinzani Baba, na kutakasia hiyo vita iliyoinuka Bwana Baba, katika jina la Yesu. Kila vita iliyoinuka juu ya ndoa, iliyoinuka kwenye kazi, iliyoinuka kwenye biashara, iliyoinuka kwenye mahusiano, iliyoinuka kwenye afya, iliyoinuka kwenye elimu Baba, na kutakasia hiyo vita. Maana umesema vita sio ya kwetu. Wewe ndiye Mungu unayefungua milango na kufunga. Umetufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanaotupinga Baba, katika jina la Yesu. Napeleka damu ya mwana kondoo huo mlango uliofungua. Asante kwa ajili ya malango makubwa ambao Baba umetufungulia. Asante kwa ajili ya malango ya kufaa sana ambao Baba umetuandalia Baba, katika jina la Yesu. Na walioinuka kwa ajili ya uharibifu, waliotuinukia kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili Baba mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninapangua huo upinzani, ninaharibu huo upinzani. Kila upinzani ulioinuliwa, kila upinzani ulioachiliwa, na achilia damu ya mwana kondoo. Ninapangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba mwema, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, niko ambaye niko, uliyekuwepo upo, unayetenda, unayeuisha, unayefanya kwa uzuri na utakatifu wako. Ninakusihi Kristo mfalme Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, napeleka moto kwenye hizo njia zetu. Moto ukalambe kila upinzani, moto ukalambe kila upinzani, moto ukawake juu yao waliotuinukia na kuachilia upinzani kwa damu ya mwana kondoo. Baba, moto wako upite. Umesema umegeuza maneno ya vinywa vyetu kuwa moto, na maadui zetu wamegeuzwa kuwa kuni. Mungu mtakatifu mfalme, ukasema huo moto utawala, nami naachilia huo moto ukawalambe waliotuinukia, walioinuka kwenye kazi zetu, walioinuka kwenye ndoa zetu, walioinuka kwenye biashara zetu, walioinuka kwenye afya zetu Baba, katika jina la Yesu. Hao waliotuinukia, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu Baba, kwenye malango yetu, kwenye lango la kazi, kwenye lango la biashara, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la afya, kwenye lango la familia, kwenye lango la uzao, kwenye lango la mahusiano, kwenye lango la huduma. Napeleka damu ya Yesu, napangua kila upinzani, napangua kila upinzani, napangua kila upinzani
kwa damu ya mwana kondoo. Huo upinzani unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hao wanaotupinga, hao walioinuliwa na kuzimu, Baba, katika jina la Yesu tunakutakasia hiyo vita Baba. Waliotuinukia, walioziba njia zetu kwa mawe, walioziba njia, napeleka damu ya Yesu kuondoa hayo mawe, kuondoa hayo mazuio Baba. Yule mwanamke mgonjwa aliyekaa kwenye birika, anasema kila nikitaka kuingia anakuja mtu mbele yangu anaingia Baba, katika jina la Yesu. Hao wanaotutangulia mbele, Mungu, tunawaondoa kwa jina la Yesu. Tunawaondoa hao wanaotaka kututangulia, wanaopambana na uchumi wetu, wanaopambana na majina yetu, wanaopambana na huduma zetu Baba, wanaopambana na hiyo kazi na biashara, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu Kristo ninakusie Bwana Baba, ukajidhihirishe, ijulikane wewe ni Mungu Mwokozi, ijulikane wewe ni Baba, katika jina la Yesu. Ijulikane wewe ni Mwokozi wetu, ukatutetee na kutusaidia, ukatuokoe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Ramakura bashanda resa karabakoria rima kura mashanda rabakoria resa karababakora masaka rika rabashando, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, huo upinzani unaharibiwa, huo upinzani unaharibiwa, huo upinzani unaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila waliokaa kwenye njia zetu, naondoa waliokaa kwenye njia zetu, na waondoa kwa jina la Yesu. Maana ulisema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki wake. Baba, tuko tayari Bwana, maana sisi ndio wenye haki, ndio wenye haki wa hizo nafasi, ndio wenye haki wa hizo ndoa, ndio wenye haki wa hizo biashara, ndio wenye haki ya mahusiano, ndio wenye haki Bwana kule maofisini, ndio wenye haki, mfalme amani. Mungu mtakatifu, mfalme, napindua viti vyao, tunavipindua hivyo viti, tunavipindua hivyo viti, tunavipindua kwa damu ya mwana kondoo. Napindua hivyo viti vyao, ninavipindua kwa damu ya Yesu, ninavipindua hivyo viti, ninavipindua kwa damu ya Yesu Kristo, ninavipindua Baba mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, mfalme mwema, Baba, katika jina la Yesu napindua hivyo viti, ninavipindua, ninavipindua kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, tupe kuketi kwenye hiyo nafasi zetu, tupe kuketi kwenye hizo nafasi, tuketi pamoja na wewe. Waliokaa hapo kinyume Bwana wanaondolewa, wanaondolewa, wanawekwa mbali na nafasi zetu, wanawekwa mbali. Mungu mtakatifu, tutenge na hao waliokalia nafasi zetu, walioinuka wakakalia nafasi zetu kinyume nasi Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunawaondoa waliokaa hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaondoa kabisa waliokalia nafasi zetu, wanaotuzuia, wanaotupinga, wanaotukwamisha, wanaotuchelewesha, kwa damu ya mwana kondoo. Waliokalia nafasi zetu, waliokalia nafasi zetu, waliokalia nafasi zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, mfalme, tunawaondoa waliokaa kwenye nafasi zetu, wanaondolewa kwenye ulimwengu wa roho, wanaondolewa kwenye ulimwengu wa mwili. Tunawapindua Baba waliokalia nafasi, waliokaa kwenye nafasi ya watoto wangu, waliokaa kwenye nafasi ya ndoa zetu, waliokaa kwenye nafasi zetu kazini, waliokalia nafasi zetu kwenye biashara Baba, katika jina la Yesu Kristo, waliokaa kwenye nafasi za mahusiano. Mungu mtakatifu, mfalme wa mfalme, Baba, katika jina la Yesu, hao wanaotaka kutuovertake, waliosimama wanaotafuta kutuangamiza, Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu tunawaondoa mbele ya watoto wetu, tunawaondoa kwa waume, tunawaondoa kwa wake, tunawaondoa kwenye kazi, tunawaondoa kwenye biashara, tunawaondoa kabisa. Napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya utumishi wangu, napeleka damu ya Yesu kwenye lango la ofisi, napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya mme, napeleka damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, napeleka damu ya Yesu, napangua huo upinzani, ninaharibu kabisa kila falme, mamlaka wa kuagiza mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu tunaharibu kazi zao, naharibu njia zao, naharibu makusudio yao. Yeyote aliyesimama, yeyote aliyekaa kwenye njia zetu, yeyote aliyekalia nafasi zetu Baba, katika jina la Yesu tunawaondoa, tunawaondoa kwa damu ya Yesu.
hao waliotufunga. Naondoa kila roho za vizuizi, na viondoa vizuizi vya kila namna. Zuio lolote lililowekwa, umesema yaondoeni mawe, yaondoeni, ondoa kila kikwazacho. Baba, ninaondoa kila upinzani, hao watu waliokaa kwenye njia zetu, hayo magonjwa, hayo madeni. Baba, kwa jina la Yesu ninayaondoa kwa damu ya mwana kondoo, ninayaondoa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, Mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, Ramakoria mando, hao waliotangulia mbele, hao wanaotuzuia, Baba tunawaondoa. Umesema liondoeni, sema utasema tutieni. Iondoe kila kikwazacho, tengenezeni njia. Baba, tunatengeneza njia, tunaondoa hayo mawe, tunawaondoa watu waliosimama kwenye njia zetu, wanaotuzuia, wanaotupinga, wanaotukwamisha, wanaotufuatilia, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaondoa kila vizuizi, tunaondoa kila vikwazo, tunaondoa hivyo vinavyokuaza. Umesema yaondoeni mawe yake. Tunaondoa kila kikwazo, kila kizuizi, kila upinzani vinaondolewa kwenye njia zetu, vinaondolewa kwenye ndoa, vinaondolewa kwenye biashara, vinaondolewa kwazo lolote, zuio lolote linaondolewa kabisa kwa damu ya Yesu. Vinaondolewa vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu, vinaondolewa vyote kwa damu ya mwana kondoo. Hao wanaopinga, wanaozuia, wanaondolewa kwa damu ya Yesu. Wanaotuzuia, wanaotukwamisha, wanaotuchelewesha, tunajitenga nao, tunawaondoa kwenye njia zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, yeyote aliyekaa kwenye njia anaondolewa kwa damu ya Yesu. Huyu aliyesimama kama zuio, aliyesimama kama kikwazo, aliyesimama kama mwiba, kicho kilichosimama hapo, tunawaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaondoa kwa damu ya mwana kondoo, tunawaondoa kwenye njia zetu, hao waliosimama kama vizuizi kutuzuia kuendelea mbele, katika jina la Yesu. Umesema wako wengi watupingao, naondoa upinzani, naondoa vizuizi kwenye njia zetu, naondoa hayo magonjwa, na waondoa watu wenye hila, wenye wivu, wenye chuki, watuchukiao, wasiotupenda, waganga, wachawi, warozi, washirikina, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, wanaondolewa, wanaachia njia zetu, wanaachia malango yetu, wanaachia kabisa kwa jina la Yesu. Wanaachia njia zetu zote kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, Mungu mwenye nguvu, napangua kila hizo roho, zinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Waliokaa na roho walizozibeba, waliokaa kwenye njia zetu na roho walizozibeba, roho za upelelezi, roho za madeni, roho za magonjwa, roho za umaskini, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, roho za faraka kwenye familia, magomvi yasiyopona, Mungu, roho za ulevi na uzinzi, tabia mbaya kwa watoto, hayo maroho yaliyobebwa kwa aina ya wadudu, na walioachiliwa wadudu kwenye malango yetu, hivyo vyote ni vizuizi, hivyo vyote ni vikwazo. Baba, hizo roho chafu zilizoachiliwa kwenye malango yetu, hizo roho chafu zilizoachiliwa kwenye familia, roho za mashetani, kwa damu ya Yesu zinaharibiwa, zinapanguliwa kabisa, na wadudu waliozibeba na aliyezibeba ndani yake, hayo maroho yanaomwagwa kwenye mioyo ya watu ili kuvuruga, ili kuharibu shauri la Bwana, katika jina la Yesu. Maana umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana litasimama. Na batilisha mashauri ya wachawi, mashauri ya waganga, warozi na washirikina, wenye wivu, watuchukiao, wasiotupenda. Mungu mtakatifu, mfalme, ninaharibu kabisa na kuyabatilisha mashauri yao. Yeyote aliyesimama kuwa zuio mbele yetu, kuwa kizuizi mbele yetu, tunamuondoa kwa damu ya Yesu. Hata wale waliojivika mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Baba, tunajitenga nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajitenga nao kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, ninakusihi Kristo mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, nuru yetu na mwanga wa njia zetu, ninakusihi Bwana, ukajidhihirishe na kujifunua, tukakuone wewe Mungu mwaminifu, tukakuone Mungu wa pekee na wa kweli. Baba, tukakuone usiyeshindwa, ukajidhihirishe kwetu
katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova mfalme wa falme, Baba wa utukufu, ninakusihi kwa jina la Yesu, lisisalie jiwe juu ya jiwe, kisisalie chochote kwenye njia za kwetu. Baba, waliokaa wanaondolewa, na pangua kwa jina la Yesu, na kufunga kila mlango wa mauti uliofunguliwa kutukwamisha. Na peleka damu ya Yesu kila milango uliofunguliwa kutukwamisha, hayo malango ya mateso, hayo malango ya magonjwa, hayo malango ya kila namna, kila mlango uliofunguliwa, tunaojua na tusiojua, uliofunguliwa na kuzimu ili kutukwamisha. Na peleka damu ya Yesu kwenye mlango wa mauti, ninafunga. Maana Baba, umetupa mamlaka, ukasema utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, na utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafunga kila malango ya mauti, na yafunga kwa damu ya Yesu, kwenye maisha yetu, kwenye afya, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye utumishi, kwenye majina yetu. Nafunga hayo malango kwa watoto wetu, nafunga hayo malango ya mauti, ninayafunga kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Asiwepo wa kupita, asiwepo wa kuingia, maana imeandikwa lango hili litafungwa kabisa, kwa sababu Bwana ameingia ndani yake. Hakuna atakayeingia kwa kupitia lango hili. Nami nafunga hayo malango ya mateso, hayo malango ya kukwamishwa, hayo malango ya kucheleweshwa, hayo malango ya upinzani, hayo malango ya vizuizi, hayo malango yote nafunga kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mauti iliyoachiliwa, nafunga hayo malango, nafunga hayo malango, nafunga hayo malango kwa damu ya Yesu, na yafunga hayo malango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napangua kabisa kila lango la mauti, halina nafasi kwa damu ya Yesu. Hayo malango ya mauti yanaharibiwa, hayo malango ya mauti yanaharibiwa. Umesema Bwana, utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Ninafunga lango la mauti, nafungulia uzima, nafungulia ustawi, nafungulia kibali, nafungulia kuinuka, nafunga mateso, nafunga kukataliwa, nafunga magonjwa, nafunga madeni, nafunga kila mlango wa kuzimu, unafungwa kabisa, na kubatilisha shauri la giza katika malango hayo kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila kalenda zote za uovu zilizopangwa kupitisha huo uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mauti haina mamlaka, na mwaga damu ya Yesu kwenye hayo malango ya mauti, maana damu yako Yesu Kristo imebeba uhai wako Mungu mwenyewe. Baba, naiachilia hiyo damu, na mwaga damu ya Yesu Kristo kwenye kila malango ya mauti, na mwaga damu ya Yesu kwenye hayo malango ya mauti, na mwaga damu ya mwana kondoo kwenye hayo malango ya mauti. Mauti ilikokaa, mauti ilikopitishwa, mauti kwa watoto, mauti kwenye afya, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, na mauti mahali popote ilipo, napeleka damu ya Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, ukatufungulia malango ya haki ili tukapate kuingia. Tunafunga hayo malango ya mauti kwa watoto wetu, tunafunga kwenye biashara, tunafunga kwenye kazi, tunafunga kwenye huduma, tunafunga Baba, kila mahali tunafunga hayo malango, nafunga katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, hayo malango yanafungwa, hayo malango yanafungwa, yanafungwa kwa watoto, yanafungwa hizo tabia chafu na maroho yaliyoachiliwa, vinafungwa kabisa. Tunavinyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Jehova mfalme mwema, Baba mtakatifu, Mungu wetu, hayo malango ya mauti yanafungwa, yanafungwa kabisa. Tunafunga, hatutakwamishwa tena, hatutakwamishwa kupitia lango hilo, hatutakwamishwa kwa damu ya Yesu, hatutakwamishwa kwa jina la Yesu, hatutakwamishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatutakwamishwa kwa damu ya Yesu, hatutakwamishwa, hatutakwama kwenye hayo malango, hatutakwama kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu mfalme, Mungu mwenye enzi yote, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayeuisha, unayefanya kwa uzuri na utakatifu wako. Baba, ninakusihi kwa damu ya Yesu, wewe uliye kimbilio na msaada wa karibu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu mfalme, wewe uliye mwema sana. Ora mashandoro bokoria, rapa koria mandoro bosaka, rika raba shandara bakoria, kara masikiri kokora mandira,
resa karabakoria, ora masikita ya makorobosaka. Nafungayo malango, nafungayo malango, nafungayo malango, nafunga malango ya mauti kwenye familia zetu. Nafunga huo mlango ambao kuzimu inapitia, na mwaga damu ya Yesu Kristo. Kora masheka tayamando, riba sakara babakoria, rapa shandorobo koria, rika rabasaka. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Baba mwaminifu, Mungu mkuu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba tusaidie, Baba tusaidie juu ya hayo malango, juu ya huo uharibifu, juu ya huo upinzani. Baba tutetee, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Naomba neema yako ya kutusaidia, tusaidie kuvuka, tutoe kwenye huo upinzani, tutoe kwenye hivyo vikwazo, tutoe kwa jina la Yesu. Na wale waliokalia nafasi za kwetu, Baba tunawaondoa katika jina la Yesu. Napangua chochote kilichoachiliwa, hilo giza hililoachiliwa juu yetu, hililoachiliwa kwenye malango yetu, hililoachiliwa kwenye kazi zetu, kwenye biashara, juu ya majina yetu. Tunafuta kila maneno yaliyonenwa kwa ajili ya kwenye hayo malango ya kwetu. Hayo maneno yakazuia baraka zetu, yakatukwamisha, yakatuchelewesha, yakatuzuia. Hayo maneno na mwaga damu ya Yesu, nafuta na kuondoa kabisa. Maana umesema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu kila madhara yote ambayo tayari yamekwisha kutupata, na achilia damu ya Yesu kwenye hayo madhara ambayo yametupata kutokana na hayo maneno, kutokana na huo upinzani ambao umeachiliwa kwenye malango yetu, kwenye lango la hiyo biashara na kazi, kwenye hayo mahusiano, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo utumishi. Baba, kwenye majina yetu, napeleka damu ya Yesu Kristo, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, mtakatifu, Baba tukufu, Mungu mwenye nguvu, Baba simama utusaidie, simama utusaidie, simama utusaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Na iachilia damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo kwenye malango yetu ya mafanikio. Na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, umesema yule mharibu akiona damu hataingia kuharibu. Nasi tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu ya mafanikio, kwenye lango letu la kazi, kwenye malango yetu ya biashara, kwenye malango yetu ya utumishi, kwenye malango yetu ya ndoa, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya mahusiano. Baba, kwenye malango ya majina yetu, na mwaga damu ya Yesu kwenye mikono yetu, na mwaga damu ya Yesu kwenye majina yetu, kwenye miguu yetu. Baba, tunamwaga damu ya Yesu. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, damu yako ya thamani ikapite kwa jina la Yesu. Damu yako ikatusafishe, damu yako Bwana ikaachiliwa kwenye malango yetu ya mafanikio katika jina la Yesu. Ikatuondolee mauti, ikatuondolee uharibifu, maana damu yako ni uhai wako. Baba, kupitia damu yako na ng'oa hiyo roho ya mauti, na ng'oa roho ya upinzani, na ng'oa kila uharibifu, na ng'oa chochote ambacho si cha kiungu katikati ya maisha yetu, na king'oa kabisa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba mtukufu, na ng'oa kabisa kwa jina la Yesu, na ng'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa kwa jina la Yesu, na ng'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa huo upinzani na ila kwenye malango yetu ya mafanikio. Damu ya Yesu Kristo ikapite, damu ya Yesu Kristo ikapite, damu yako Yesu Kristo ikapite kwenye malango yetu, kwenye biashara, kwenye miradi, kwenye ardhi zetu, mahali tunakokaa, mahali tunakofanyia kazi, mahali tunakoabudu. Baba, tunamwaga damu yako, tunapangua kila roho ya mauti na upinzani, tunapangua kila vizuizi na vikwazo, tunawapindua na kuwaondoa hao waliokaa watungao maovu na madhara kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunakutakasia hiyo vita, ukahusike Roho Mtakatifu, ukahusike Baba mwema, ukahusike kiongozi wetu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo.